Amoto inje! Ako sawa hiyo sio yakamesha. Mzee ako nao karibu hapo. Ataanza kufuatana akipiga hivi. Na naogopa. Watu jezi unaangalia baka hiyo anaguza na mkono. Huyu coach wa nani coach? Hakuna coach hapo wewe. Hakuna coach. Hiyo ni bench. Hapo, songa. Mbona anachukua na mkono kwa? Hadi hapa cheki mkono. Yo bwana irudi kwao, irudi kwao. Tetoka nayo. Nimetoka. Pawili. Bona. Bona. Hakuna nini. Hakuna nini. Hiyo ni kona bwana. Fanyanga vile unafanya ukipasinda. Oi! Wengi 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 wengi. Bani, bani, bani. Yone kitu wa, yeye kibao. Amo hapo, hapo. Amo. Hapo. Hapo usiku.